Shukran sana. Kwa hivyo tutakuwa tunajuzana hayo na mengine mengi mtazamaji, lakini hivi sasa muhimu tupate taswira kamili na picha ya hali na madai ambayo yanaibuliwa, na inafuatiana na haya. Wakazi, wafanyikazi na familia zilizoathirika kufuatia operesheni za kijeshi la Uingereza nchini Kenya BATUK wamewasilisha ombi rasmi mbele ya bunge la kitaifa wakitaka serikali kuhakikisha waathiriwa wanapata haki ya haraka na fidia kamili, huku wakitaka mkataba na ushirikiano wa kijeshi kati ya Kenya na Uingereza usiongezwe hadi ripoti ya mwezi Novemba mwaka jana kuhusu madai ya utovu wa nidhamu itekelezwe. Catherine Imuraget ana taarifa hii. Kwa miaka kadhaa uwepo wa jeshi la Uingereza nchini Kenya kupitia kitengo cha mafunzo cha jeshi la Uingereza nchini maarufu BATUK umeandamana na madai mazito kutoka kwa baadhi ya jamii na familia zinazoishi karibu na maeneo ya mafunzo ya kijeshi. Sasa waathiriwa na wawakilishi wao wamepeleka malalamiko yao moja kwa moja mbele ya bunge la kitaifa. Petition yenye tumeleta leo katika bunge la Kenya, matarajio ya wengi wana Laikipia ni kwamba kina mama, wasichana wetu waliodhulumiwa na askari wa British Army watapata haki, watapata compensation. Miongoni mwa madai yaliyowasilishwa ni yale ya madhara yanayodaiwa kusababishwa na shughuli za BATUK, pamoja na madai ya watoto waliozaliwa kutokana na mahusiano kati ya wanajeshi wa Uingereza na wanawake wa Kenya ambao walidaiwa kuachwa bila matunzo. Mali imefika, sijui kama ni wakili wetu ama ni wabunge wetu, they don't do the follow up. Waone vile hawa watoto watapata privilege kama wale watoto wa BATUK. We want action to be taken. Lakini sasa wanataka pia serikali ya Kenya ichukue msimamo mkali kuhusu mkataba wa ushirikiano wa kijeshi kati ya mataifa hayo mawili. There must be a clear and effective mechanism for investigation and where Kenyan jurisdiction applies, prosecution and trial in Kenya. Baada ya uchunguzi wa miaka miwili, kamati ilisema wanajeshi wa Uingereza wamekwepa uwajibikaji kwa kutoshirikiana kikamilifu na uchunguzi wa bunge, huku baadhi ya wakazi wakianza kuiona BATUK kama uwepo wa kikoloni badala ya mshirika wa maendeleo. Miongoni mwa matukio mazito yaliyotajwa ni mauaji ya Agnes Wanjiru mwaka wa 2012 ambaye mwili wake ulipatikana kwenye shimo la maji taka katika mji wa Nanyuki. Kwa waathiriwa, suala hili si tu kuhusu mafunzo ya kijeshi, bali ni kuhusu wajibikaji, haki na fidia kwa wale wanaodai kuwa maisha yao yameathiriwa na shughuli za BATUK. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi. Zinaitwa tuhuma za ukiukaji wa